pesa ingi vizuri. Umeniambia shida ni nini? Ngoja kwanza kidogo. Yo, buda. Ni aje? Mzigo wako haijaingia vizuri. Tulikuwa tumeitikiana 20. Nimepata kilo 10 hapa. Ati nini inaendelea? No. Network yangu ishaendelea kukua kubwa. So sitaki mchezo. Nipushie yo staff. Inaweza fika lini? Friday. Aya, sasa. Tuongea Friday basi. Usini fail this time. Yo. Ati umesema nini mbaki? We, azitembei lakini... Simpo campus na mmeja, mmeshitako hako. Azitembei shida nini? Kuna watu hako wanasumbua, wanapeleka hivi. Nini, mkona shida na polisi? Polisi mwenye hapo kwenye nini, mmeshitangu? Tunamchotea tu. Kama mmeshitangu hapo. Tutamchotea tu. Sawa, wasumbu. Ai, mie, tengezeni pesa. Sasa. Kuna kitu ina hata, hakuna kitu hauna. Kile kitu kwa sawa. Sasa. Hebu tembea. Poa. Wewe. Huyu msichana mwingine yako wapi? Kuja. Niaje. Niambie. Kopoa. Kazi inaendelea. Kazi iko tu sawa. Ni venye tu na jamaa mode venye anatupeleka mbio, lakini tunatumia zile machonjo. Ni mwalimu mgani anasumbua? Si ule mwalimu mwenye aliingia juzi tu hapa anajifanya mkija na maa. Anaitwa nani kwanza hata ni mjini? Mr. Anthony. Anthony? Yeah. Aha, najua etita wenyu. Aha, kuna shida ingine? Product iko? Supply iko sawa sana. Ni pesa hainifiki, sijui kwa nini sipati pesa? Pesa si. Inaenda kidogo, kuna za kwa shida gani ama watoto wameacha kukula, wameacha kupata huduma? Ucheze na rada kiasi, unaelewa? Kwani unaogopa? Si unitafutie mtu mwingine, tafuta mtu mwingine mfanye kazi na yeye. Mimi nitaenda kuongea na bishi yangu fulani hapo. Alafu ujue lazima ukue cover. Sitaki beef na walimu wako nimeongea nao wale, you know, watu wakusumbua nasumbua na hautasumbuliwa, lakini mali haitembei bana, mali haitembei, pesa ifiki. Next week nitakwambia bishi yangu. Perform sana. Ni wapi kwanza? Tunatoka leo huko Island huko. Islando sa gani? Labda nenda tano nenda mjua. Niko na watu Islando. Maybe ni kuja next week tutamjua. Ni dem ama kani? Dem. Wa Islando sa gani umesema? Za huko chini huko hivyo karibu na California. California. Okay, sawa. Wacha tuone vile itakuwa. Nifikeni kwanza, nataka amunifanyi vizuri. Unajua nikitengeza pesa ndo unatengeza pesa. Kama hakuna pesa hakuna mtu anakula. Sawa. Fikeni. Acha niongee na unya nao hata pana nishinda kunisumbua. We. Mwalimu. Nasikia huyu mwalimu Anthony amekuja, unamjua? Aha, ameambiwa ni mpya. Nasikia ananisumbulia watu wangu. Shida iko wapi? Mwalimu sina kuchotea, si pia wewe unijengee mradi hapo. Tangaza huyu mwalimu, sitaki tusumbuane naye hapa. Si unajua tu mali yetu. Nipitie jioni ama kesho asubuhi. Kesho asubuhi kitu saa 2 saa 3 ile pali yetu. Utakula mwalimu, tulia. Relax. OCSB anasema nini? Na si OCS hafai kuwasumbua, nimeongea naye asubuhi ya leo. Leo tuata nimekuwa na OCS morning. Sawa mwalimu, unajua ukitengeza pesa, natengeza pesa. Nikitengeza pesa, unatengeza pesa. Hii kitu ni ya team kadhaa. Aha. Sawa basi. Alright. Mimi ni kutoka natoka, nilikuwa base huko. Sawa, niambie basi. Hai, sawa. Natoka. Nakutafuta kesho morning. Nipigie kabla uingie ndo nijue. Sawa. Hai.